Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Taarifa za hali ya mvua zinaonyesha kuwa maeneo mengi hapa nchini yameendelea kupata mvua, na hadi ilipofika saa 3 asubuhi leo, hii ndio hali halisi ambayo tumeweza kuipata kutoka kwenye vituo mbalimbali vya hali ya hewa. Wakati usiku leo ni matarajio yetu kuwa katika maeneo ya ukanda wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache, lakini maeneo yale mengi hapa nchini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja, Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, lakini hali ya joto inatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 ikiwa ndio kiwango cha juu katika maeneo ya pwani ya kaskazini, na kiwango hicho kitasomwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Wakati upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki, kwa wastani hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Wakati maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa kutakuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache, na upepo wa Ziwa Victoria unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini, na hali ya Ziwa Victoria inatarajia kuwa shwari kwa wastani. Wakati maeneo ya Kigoma, Tabora, maeneo ya Katavi, pia katika maeneo ya Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Alikadhalika maeneo hayo tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa. Na maeneo ya kati ya nchi, hususan katika maeneo ya Dodoma na maeneo ya Singida, kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Wakati maeneo ya Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Na maeneo ya Mbeya, Njombe, Iringa na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Vile vile katika maeneo hayo tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa. Tukiangalia katika maeneo ya pwani ya kusini, zaidi katika maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi virefu vya jua, na upepo katika maeneo ya pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki kwa wastani. Hali ya bahari katika maeneo ya pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Vifuatavyo ni viwango vya juu vya joto na viwango vya chini vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 42 huko Niami nchini Niger. Hadi hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.